Ninachukua nafasi hii kuambia ule waziri Ukur Yatan kwamba ateremshe bei ya mafuta haraka haraka, au mahasula hawa wakichukua serikali kama hata kwa amepandisha siku ya kesho, achukue virago yake atoroke akwenda nyumbani mara itoka. Jambo la pili, kila biashara ya mtu ni ya muhimu sana. Kama wewe uko na factory kubwa ya kutengeneza maziwa na mama mwingine ako na kibanda ambaye anauzia maziwa, hapo ndio anapata pesa ya kusaidia familia yake, mpaka lazima iheshimiwe. Kama unajenga barabara, kama unajenga mjengo, usiangushe badala ya kumbaka umtafutie mahali badala ya kufanyia biashara yake. Kufika na kuangusha vibanda, hiyo haiwezekani kabisa, na hiyo si mzuri kuenda mbele.